kwa mara nyingine na kualika katika kipindi cha kujifunza neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Innocent Morris wa huduma ya Holy Spirit Connect. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kukaribisha katika somo letu la leo. Na leo tunajifunza somo linaloitwa laana haitakupata wewe. Laana haitakupata wewe. Tunamshukuru Mungu Baba kwa kumtuma mwanae Yesu Kristo kuja duniani kutuokoa. Huu ni upendo wa ajabu sana. Tulikuwa tumefungwa na dhambi, mateso, laana, magonjwa na kadhalika. Lakini kwa neema yake Kristo tumewekwa huru. Kwa neema yake Kristo tumewekwa huru, kwa maana tulikuwa tumefungwa na dhambi, mateso, laana na magonjwa. Lakini kwa neema yake Yesu tumewekwa huru. Ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, Kristo alitukomboa katika laana ya torati. Kristo alitukomboa katika laana ya torati. Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. Narudia tena. Kristo alitukomboa katika laana ya torati. Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. Kwa hiyo Yesu alifanywa laana kwa ajili yetu sisi. Maana yake sisi tumewekwa huru mbali na laana ya torati. Kama Kristo alitukomboa na laana ya torati, basi hata laana ya wanadamu, laana ya wanadamu wanayokutupia wewe haitakupata. Kwa maana wewe umekombolewa na Kristo Yesu kwa njia ya msalaba. Na maneno yote ya laana unayotamkiwa wewe hayatakupata wewe, mkeo, mumeo, uzao wako na kadhalika. Kuna watu wametamkiwa kuwa hawatazaa, hawataoa, hawataolewa, maisha yao yatakuwa ya kutangatanga, kile watakalolifanya halitafanikiwa, ndoa zao hazitadumu, hawatadumu kazini, kila kazi watakaopata haitadumu, hawatapata kazi, watapata magonjwa ya kutisha na kadhalika. Kwa kuna mambo mengi ambayo laana za mbalimbali ambazo watu wametamkiwa katika maisha yao. Mpendwa, unaweza ukao umetupiwa laana za kila namna, za maneno au zozote zile, la intambua jambo moja, kwenye msalaba kuna nguvu ya kuvunja laana hizo. Narudia tena. Mpendwa, unaweza kuwa umetupiwa laana za kila aina, za maneno au zozote zile, lakini tambua jambo moja, kwenye msalaba kuna nguvu ya kuvunja hizo laana. Ukiwa na Yesu, hizo laana zinavunjika na hizo laana zinageuzwa na kuwa baraka kwako. Ukiwa na Yesu, hizo laana zinavunjika na hizo laana zinageuzwa kuwa baraka kwako. Kwa tuangalie kitabu cha Nehemia 13 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hawakuwalaki wana wa Israeli kwa chakula na maji, bali walimwajiri Balaam juu yao ili awalaani, lakini Mungu aligeuza ile laana kuwa baraka. Narudia tena, Nehemia 13 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hawakuwalaki wana wa Israeli kwa sababu ya chakula na maji, bali walimwajiri Balaam juu yao ili awalaani, lakini Mungu aligeuza ile laana kuwa baraka. Lakini Mungu aligeuza ile laana iwe baraka. Lakini Mungu aligeuza ile laana iwe baraka. Kama jinsi Mungu alivyofanya kwa wana wa Israeli pale waliponenewa laana, na Mungu wa Israeli akageuza laana na kuwa baraka, ndivyo atakavyofanya na kwako pia. Haleluya. Mungu ataigeuza kila laana unayotupiwa na utakayotupiwa vyovyote vile. Lakini Mungu atageuza laana hiyo kuwa baraka. Kama wanasema hutazaa, Mungu atakupa mapasha. Kama walisema hutaolewa, Mungu atakupa mume wa kufanana naye na kadhalika. Mpendwa,
uwe na amani kabisa, kwa maana Yesu amekukomboa mbali na laana ya torati. Na kila laana itakayoinuka juu yako, Mungu ataigeuza na kuwa baraka. Haleluya. Tunaona katika kitabu cha Nehemia 13 mstari wa 2, wana wa Israeli walikuja kulaniwa na Balaam. Balaam aliambiwa hawalaani wana wa Israeli, lakini Mungu aligeuza ile laana kuwa baraka, na ndivyo itakavyo kuwa katika maisha yako. Weka mkono wako wa kulia kwenye moyo wako, sema namna hii: Bwana Yesu, ninakupenda sana. Bwana Yesu, ninakupenda sana. Kila laana iliyotamkiwa, kila laana iliyotupwa kwenye maisha yangu, Bwana Yesu, laana hiyo ikavunjike sasa. Bwana Yesu, laana hiyo ikavunjike sasa. Na laana zozote kwenye maisha yangu zikageuke na kuwa baraka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ubarikiwe. Amen. Usikose sehemu nyingine ya kipindi hiki wiki ijayo siku na wakati kama huu. Kwa wale waliompokea Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao, na wewe uliyetendewa muujiza, tuandikie ushuhuda wako kupitia mawasiliano yetu kwenda namba 0652796450, na katika mitandao yetu ya kijamii Holy Spirit Connect. Mungu akubariki.